tutasafiri naye Yesu pamoja. Kwa siku 6 tutasafiri na Mungu mpaka mbinguni. Tutakuwa na gwaride ya heshima. Watu ambao msafara tumekuwa leo ndugu wapendwa. Kuna gwaride ya heshima ya watakaokuwa washindi ambao malaika watasimama upande huu na upande huu. Yesu mwenyewe akija mbele wetu akituongoza, Adam na Eva wakifuata na washindi wengine watakaofuata. Tutasafiri kwa kila sayari mpaka tufika malango ya mbinguni. Tutakapofika mbinguni, Yesu atatupa taji kila mmoja wetu. Wapendwa, andaa wakati wako ni sasa. Wakati uliokubalika ndugu mpendwa ni kumwamini Yesu hivi sasa kabla wakati wako hujafika. Wapendwa, kurudi kwa Yesu si mbali. Jitayarisheni. Magonjwa haya yanatuhangaisha ndugu wapendwa. Siku zua mwaka jana nitaifu kutembea nikifunga mdomo na kuhubiri namna hii. Hakuna mtu alijua. Lakini leo tunafunga. Wapendwa, nataka niwaambie leo unakubalika kwa Yesu Kristo. Mpatie Yesu maisha yako, nawe utakuwa salama. Na hebu Mungu wa amani atufariji na atukumbuke wote katika ufalme wake wa mbinguni. Wangapi wanasema Mungu utujalie na sisi pia tupate na sehemu hiyo uzima milele. Inua mkono tuweze kuomba pamoja. Baba mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, tazama shetani analeta kifo. Anatuhangaisha na kifo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kungalipo tumaini zaidi ya kifo. Haijalishi wapendwa, haijalishi Mungu wetu jinsi ambavyo tutakavyolala. Ombi la kila mmoja wetu ni kwamba familia hii pia wawe na tumaini kwako, ili ujapo Yesu Kristo sote tupate uzima wa milele. Fariji mioyo ya kila mmoja wetu, tupatie tumaini zaidi ya jinsi tunavyoona kwamba kifo si mwisho, bali tukiwa na Yesu Kristo kungalipo na tumaini. Baba, asante kwa kufariji mioyo yetu. Tunapoenda kufanya shughuli zingine za mbele zetu, utuongoze na utufanikishe na utufariji na utupatie tumaini. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Okay, asante sana. Katika ile ambayo nimepokea. Ile ambayo nimepokea. Kulingana na utaratibu ambao tumepewa ni kwamba bali na inaishia hapa, tutaendelea mpaka tu grave site. Kwa hiyo sasa ningependa kuchukua nafasi hii kuwaita wale wazee wa kanisa kutoka Nairobi nao watusalimie, alafu tutachukua nafasi ya kuita watu wa familia, kiongozi wa familia, ili aweze kutuelekeza kidogo, ndio pasta aingie katika ibada ya maziko. Kwa hiyo ningependa wale wageni kutoka Nairobi wakuje, wazee wa kanisa waweze kutusalimia, alafu tutapatia kiongozi wa wazee ili aweze kutuelekeza. Hawa ni viongozi kutoka kanisa la Nairobi wamekuja, kwa sababu muda wetu ni mchache. Kwa hiyo ningependa kuwapatia nafasi kutoa rangi. Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunashukuru sana. Tumesafiri salama. Tunakuwa tunashiriki pamoja na mzee wengine yake. Wale wote kutembea pamoja na wao ni wazee anayezungumza nanyi. Mimi naitwa Wilchard Kilongo, mzee katika kanisa la Endelea SDA. Na tuko na mzee ambaye ni
kuna mzee Wino, tuko na Sister Jen, tuko na Sister Dalvin, Damaris Mabua, alafu tuko na mzee mmoja pale anaitwa Damaris Kumu. Kwetu kuleta vile tunavizetu kwa familia, naweza kusema ya kwamba Mungu ako pamoja naye. Tunajua kwamba wakati ni mgumu na mambo ni magumu katika dunia, hata katika hali tunavyoendelea kukaa na bado tunavyoendelea kuona mambo inazidi kuwa mazito katika dunia, lakini tunaamini ya kwamba palipo na tumaini kwa yeyote ambaye ako katika Kristo kuna matumaini. So kama vile ambavyo tangulia amesema ya kwamba siku itakapofika ya kwamba wewe siku yako itakapofika utakuwa na mgawani. Wazazi wetu wameweza kupumzika. Wewe wakati wako utakapofika utapumzika aje? Wao wakati wao waweza kwenda na wao saa hii hatuwezi zungumza yao. Sasa tunazungumza yako hapo umeweza kubaki. Hebu tuweze kujiuliza uko na mgawani. So pole zetu kwa familia yote kwa ujumla, zidi kupata nguvu, Mungu azidi kwa rehema na kuwanemesha mpaka tutakapo mahali ambapo pameweza kuachwa, kujua kwamba Mungu ataweza kuja na kuweza kuzima hiyo mbegu. Si mtu mwingine bali ni Mungu peke yake, na Mungu wetu aweze kuwabariki wote. Asanteni sana. Basi tutahitaji watu wachache sana kwa sababu tutahitaji familia. Kwa hiyo karibu. Basi tutahitaji familia watakaokuwa pale wanapojipanga, tutapeleka mwili hii mwili kwa protocols ambazo zinahitajika kwa sababu ya serikali kwa ajili ya manufaa yetu, tuweze kukubali jinsi ilivyo. Tunajua ya kwamba mambo haya yamefanyika, bado tunasema tukiambia familia mmoja na hili lilikuwa gumu, lakini kwa jina la Yesu mwalimu para mati para kaire para kaire para Mana kau mana pak? Ada di mana pak? Ano. Ini juga. Ayo baik familia na wageni ambao wameweza kupiga picha. Tungeweza kuomba kwamba mweze kuja kupiga picha kwa haraka, kwa sababu tumepewa sana asante kwa ajili ya maziko haya. Na wale ambao si familia mnaomba tafadhali, tunajua tunakupenda, tunapenda familia hii, mmekuja kulia pamoja nasi, na kwa sababu ya sheria na mpango ambao iko, tunaomba kwamba tuwapatie nafasi familia hii waweze kuja hapa mbele, na wengine wote tutapata nafasi kuja mahali kidogo ili tuweze kufanya huduma hii. Tunapofanya hivyo, tunapenda familia hii ili mwapatie lugha hiyo wakamilishe shughuli hii. Kabla tunatoka kama wili na naona kama wili naelekea tu. Kwa hivyo naomba familia tuende hapa mbele. Marafiki ambao wametoka mbali familia, watu wa familia sogea karibu hapa kwa maombi na picha. Family members, yes. Family members, Please come.
Banyak kau boleh, boleh jemiri dia. Ya, bendera de kama. Kwa hivyo wenzetu wale mko Marekani, Canada, Australia, Britain, hao wote ni Familia wote wafika. Hawa si wote, wengine wametapakaa kwa nyumba nani na mahali, lakini hawa ni wale wachache ambao wameweza kufikiwa kwa minajili ya kupata picha yao na marafiki zao. Okay, watu wa familia wamefika na wapiga picha sasa, mmepiga picha. Now we like to pray, ningependa kwa familia, Mungu awape nguvu. Hebu hili liweze kuwa funzo kwetu ya kwamba kwa hakika mahusiano miaka ambayo tunabaki nayo katika dunia hii yafaa tuyatumie kwa mahusiano mazuri. Wewe uhusiano wako na familia, uhusiano wako na Mungu wako. Miaka ambayo imepita, miaka ambayo imesalia ni ya wewe kuweza kufanya shughuli ambayo imebaki. Suluhisha mambo yako na Mungu na watakia amani ya pekee. Mungu anasema ni vyema namna gani ndugu wanapokaa pamoja. Mweze kukaa pamoja, simameni pamoja, kukaa mmepumzika, lakini Mungu bado yuko pamoja nanyi. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu muumba mbingu na nchi, tazama familia hii ya wandazaka ambao wamepumzika. Baba, wajukuu pamoja na watoto wao na vitukuu na vilingina na vilengwa wote wakabidhi mikononi mwako. Baba, wakinge, waepushe na maafa, waepushe na janga na magonjwa na korona, waepushe na magonjwa na ajali zote, wapatie wahudumu katika makanisani mwako. Wale ambao wamepata kukuamini Mungu, ukawajalia wapate kukuamini, na wale ambao wamepata kukuamini waimarishe katika neno lako. Na sio hawa tu pekee Mungu wetu, na hata walio ndani ya nyumba na ambao watakujiana wanakuja, ukawafariji na kuwapa tumaini. Baba, uwasamehe dhambi zao, uwasamehe makosa yao, uwatakaze sasa na siku zote. Naomba majina yao ifadhiwe kwenye kitabu cha uzima, ili jambo Mungu asipotee yote katika familia hii, bali wote wapate ule uzima milele. Baba, linda boma hii kwa damu yako na jeshi lako la malaika, hata ambao wamekuja kufariji pamoja nasi. Baba, wabariki, walipe mema, na wanaporejea manyumbani waende salama. Amani yako idumu katika familia hii kuanzia sasa, tukiomba kwamba kifo Mungu kiweze kuja kabla hajafikia wakati wao. Baba, walinde na waepushe na kifo kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu mwomba tukiamini. Basi tunaenda pale, tusaidie kubeba mwili pale, tuende kwenye graveyard, mahali ambapo talata mwili, na tutahitaji wachache sana, hatutahitaji watu wale pale sana. Tutakuwa na mchungaji pale na watu wachache watakaofanya sehemu ambayo tutasalia. Mungu aweze kubariki. Mwana bure abana baleiga abantu bebiringa banyolire report mairi kitaka komikioka turumsa amangana arure pako msori atubebiri ilo abisame pigwa simu akaambiwa lazima tutoke hapa within 10 minutes. Hiyo kitu haifanye kazi. Angalia. Kwa hivyo kama wewe tu family member, utoke nje ya compound, tafadhali kidia toka nje ya compound. Familia wachache tu wakwambia kila mtu waende huko ili wamalize hii mambo. Tafadhali
tafadhali toka nje. Hiyo watu wanarudi hapo, tokeni nyinyi wewe. Nani? Ndio. Watu wa familia kutusaidia hii watu watoke nje. Ndio ndio grupi. Jaga ndaroro. Yako kidogo. Iko namna gani? Kama ni family member ingia pande hii. Aradia. Maino. Mau jampai gore masalah jampai. Tak apa aja. Kwa hivyo mimi nitamatia hapo mwenye naongea kwa wale ambao ni watoto wa huduma wakubwa. Mimi ndio namba 2. Kuna mwingine hapa mzee naye ongea, alafu malize tuone vile tutaendelea na mambo. Kwa hivyo kani mtu akiende kufikiria tumefanya hivi kwa sababu ya hivi, kwa sababu ya ugonjwa wa mwamba. Kama majibu. Suka
akiamka asubuhi mamangu alisema endelee kuwa mgonjwa kwa nyumba yake, lazima akuje tukae na yeye kwa nyumba yangu. Nikampatia rumu moja, tukakaa na yeye na aliishi vizuri. Kwa hivyo sio eti hii maneno ingine ndio imemuua kweli. Kweli imemuua, lakini kwa kitabu kwa hivyo tuna watu ambao ningependa kutoa shukurani kubwa tangu wazazi waage dunia. Daktari Doris Nyokangi, sitamsahau, ametusaidia kabisa kabisa. Nikipenda nataka kusema Jeremiah Osike ambaye alisoma karibu na sisi. Wengine ni siasa tu. Hii ugonjwa umekuja. Kuna wakati meningitis ilikuwa
Mamangu alisema kuwa mgonjwa kwa nyumba yake, lazima akuje tukae na yeye kwa nyumba yangu. Mamangu alisema nikampatia roho moja tukae na yeye, wengine hali yake nzuri. Hiyo kwamba umekuja maneno ingine ndio imemuua kweli. Kuna wakati mamangu alisema kuwa mgonjwa kwa nyumba yake, lazima akuje tukae na yeye kwa nyumba yangu. Nikampatia rumu moja tukakaa na yeye na ishi vizuri. Kwa hivyo sio eti hii maneno ingine ndio imemuua kweli. Kweli imemuua, lakini kwa kitabu kwa hivyo kuna watu ambao ningependa kutoa shukurani kubwa tangu wazazi waage dunia. Daktari Doris Nyokangi ametusaidia kabisa. Nikipenda nataka kusema Jeremiah Osige ambaye alisoma karibu na sisi. Wengine ni siasa tu. Hii ugonjwa umekuja. Kuna wakati meneja jisiri ndio wanataka kupinpoint huyu ndiye gari ndio ilibeba, wanataka kupinpoint huyu ndiye gari ndio ilibeba mzee. Huyu ndiye alibeba mzee kwenda nini hospitali akaenda kukufa. So pikipiki na nini isibebe watu, isibebe hii team. No, this is a problem. Hii sio shida mtu amejiletea. This is a problem yenye inaitwa respiratory problem, ugonjwa wa hewa. Vile tuko hapa tutaishaipata. Sio kusema ile ugonjwa unaitwa ukimwi ndio utaisatoloka mtu kwa sababu amejiletea by his own means na amekubali kujiletea. So whoever has got that information, I'm very bitter and I want him actually hata asikanyage kwa hii boma. Thank you very much. Yamano. Ajali. Mary. Auntie Mary ajali. Saiyo. Okay, yako na kanojire hiyo. Yako na kanojire.
abana banyasaye nabakuhanire Mbuyamore naende. Cha kwanza chenye naweza sema, vile mumeona mazishi ya baba na mama wetu, sio kupenda kwetu, ni hali ya dunia. In fact watu wameongea wengi, wameongea mambo ya kuhudhi wengine, labda wengine wameongea ya kuchenga. Kwa wale kama familia, ile mambo imeongewa kinyume ama imekuguza ama familia imeongea mbaya kwako, sisi kama familia tunaomba msamaha. Maana sisi ni mwanadamu na hakuna mwanadamu hana kasoro. Sisi wote tuko na kasoro. Na wale wameongea kinyume na familia yetu ya mzee, nasi pia tunawasamehe. Mambo mingi ya kuongea sijui mzee, sijui corona, sijui nini. Corona lazima tujue corona iko. Na corona yoyote anaweza pata. Mwenye atapata corona ni mwanadamu. Na sio lazima uende kutafuta corona. Corona inakuja kwa njia yote. Kwa hivyo kwa niaba ya familia tumeomba msamaha kwa mwenye tumeudhi na yule ameongea against the family. Kama familia tumekusamea na Mungu awabariki. Na wale wote ambao tumeandamana hao kutoka Eldoret, mimi nawapongeza kwa kazi mzuri. Wale wenye tumetoka, wenye wametoka sehemu za Elgeyo, wale wenye wametoka katika eneo la Elgeyo Marakwet, wote nimesema asante. Tuendelee kusaidiana, tushikane mkono, ndio tusugume gurudumu ili la maisha ambayo tuko nayo. Lazima tushikane mkono kama ndugu na dada. Bila kushikana mkono hakuna chenye tunaweza fanya. Tukishikana mkono, lazima mwanadamu kushika mkono, anakusaidia. Usitembee peke yako. Sisi kama familia usitembee peke yetu. Zetu tushirikiane nao ndio tuchenge eneo letu. Bila kusaidiana na majirani tunaweza tengwa. Kwa hivyo tusaidiane na tusilikiane moja kama watu wa jamii moja, tukiwa tunamngoja Yesu kurudi mara ya pili. Hakuna kitu kingine tutafanya. Hebu na Mungu awasaidie wale marafiki, mahali mtakaporudi, mrudi na amani na mtembee na amani ya Mwenyezi Mungu. Hebu na Mungu awabariki, na sisi kama familia wenye tupaki na Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lingine. Asanteni. Biyamono abairi n'abasani n'abantu bankase ng'encho y'ogoja kusindikisa tata na baba barara. Tunawashukuru sana, tunawapenda. Ni ishara ya kwamba mliwapenda zaidi ndiposa mkaja. Huyu mzee alikuwa rafiki yangu. Anaweza kuwa baba yako na asiwe rafiki yako. Alikuwa rafiki yangu, nilikuwa driver wake. Akiwa nataka kuenda mahali kama matanga, alikuwa akinipigia simu na kuja na mchukua, tunaenda pale, tunaandamana. Na watu walikuwa wanajua kwamba ni baba mzazi. Kwa hivyo yale ambayo yaliyotokea tunasema
kwa usaidizi ambao tulipata kutoka nje. Nashukuru na tujue ya kwamba ndugu zanguni, kifo kipo na ikija mashida ikija, watu wanaongea mengi, na ikiwa kuna mapera inayozaa huo mpera ama avocado ama tunda lolote, ndilo kila mtu akipita urusha mawe ili apate tunda ale. Kusipokuwa na mazao kama hayo, hakuna jiwe litakalo rushwa pale. Igobo nonga ngeringa ki andonsio mondao kwana na asengencho egentokeo wakerekia, na tujue ya kwamba ukubwa ni jaa. Ukubwa ni jaa, ni mahali ambapo kila takataka urushwa. Kwa hivyo lazima tuvumilie. Wazazi walikuwa wanatuambia ya kwamba mtu akikutukana, funga mkono wako. Ukifunga na uvumbue, uangalie kama hayo maneno yako. Ikiwa yako, wewe piga huyo mtu zaidi. Ikiwa hutapata lolote, wewe shukuru Mwenyezi Mungu na muombe dua njema, enda zako. Kwa hivyo tusishughulike sana. Sisi ni Wakristo, na Wakristo tunaambiwa ya kwamba lazima tuwe watu wa kusamehe kila wakati. Mboira tubwate ngana senkoro omonene naro, na ndiye anayejua kila jambo. Otherwise, kwa niaba ya wote, kama Uncle John ambaye ako pale kwa barabara, ni nduguye mama, ameshughulika naye zaidi. Hata alipokuwa akienda Eldoret alituma gari ikaenda pale hata, lakini hayo yakatokea. Nkoko tebega Uncle John, pole sana. Ndugu zangu ambao wako Amerika, Henry, Samuel, Uncle Joash, Morara na wengine wote, kina William, tunatoa shukrani kwa usaidizi ambao mmetoa. Kuna wengine wako pale, hata shida ikitokea kwa wazazi wao halizi, hawafanyi chochote. Igonga bintu mwa kodi, Mwenyezi Mungu awajazie kwa vyote. Otherwise, natoa shukrani. Thank you. Kanyike na tebi gunkanyike oyo wokwana ntenya ngalesi mwako osirete no munamba na baibuli egento nalo kuja kuira nitinda kicho kwa kwana mangana mange. Ndugu zangu wameongea na wameongea yale ambao wameongea. Kuna mmoja ameongea akiwa very bitter. The only thing that I want to say, mimi ndio nilipeleka mzee hospitali the last day yenye aliaga. I was so much surprised wakati mimi nimetoka Kisii usiku. Nimefika nyumbani hapa, nimeongea na ndugu zangu, nimeenda kwangu kulala because sisikii mzuri, mimi ni mgonjwa. Unfortunately, nimeongea na watu wangu wenye niliacha hospitali usiku, ameniambia yale ambayo yamefanyika, ate mzee amenyamaza, what. Wakati nilikuwa hospitali, mzee alipopimwa kifua, mimi ndio niliona picha, mimi ndio nilikuwa na yale daktari ambaye alikuwa ameandika. Wakanielezea vizuri sana because I requested for the same. Nilikuwa nimeomba mzee apimwe tuone kama kuna COVID-19 ama hakuna, tujue ni shida gani ambayo ako nayo kwa kifua. Daktari wakaniambia vizuri watafanya hiyo test asubuhi, ambaye ni siku ambayo ilikuwa inafuata. Mzee akakufa usiku kabla hajapimwa. Nilipoambiwa usiku kabla hajafanya anything, watu wakawa na meeting kwa barabara wakieneza ufumi kwamba mzee amekufa na COVID-19. Sijui walikuwa na ripoti ya usiku ile ambayo wanatembea na zile gari ambazo zilikuwa na stage ama ni nini, ama ni ilizi walikuwa wanatumia. My friend, najua ukiongea sana vile ulikuwa unaongea kwa barabara hapa kana hizo meeting zako, I'm aware zingine ni ugonjwa ambao unakusumbua. Ikiwa umegonjeka, tafadhali usitulete. Wacha niachie hapo. Asante.
Na mimi kwa majina naitwa Elizabeth Murao Chevita. Mimi ni pia mkubwa wa hii boma. Mimi ndio nilikuwa na mama hospitali Rifaro Eldoret. Wakati nilikaa huku siku 6, mama aliaga dunia. Wakati aliaga dunia, tukicha siku ifuatayo, nikafika hapa, nikasikia mzee amekuwa mgonjwa. The following day, mzee akaaga. Ningewaomba watu wa hii kijiji, tafadhali, ukiona mtu amepata shida, isiwe furaha yako. Instead, ukuje kwa hiyo familia, advise or you condolence with them. What I consult you, please, mtu akiwa na shida, isiwe ni furaha yako. Kesho wewe utakuwa namna gani? Kwa hivyo msiti kuombea hii familia kwa sababu ya msiba huu mkubwa tumepata. Mtuombee tafadhali. Msiwe mnatuongea kwa njia iliyo mbaya. Hiyo sio kupenda kwetu. Ugonjwa uingie kwa hii familia uchukue watu wawili. Mtuombee. Asante. Asante sana Master of Ceremony. Hata ingawa hii msiba iko na challenges sana, wacha tu Mungu atubariki sisi sote na afariki umchi wa mzee Onduma. Watoto wake wote tunaomba Mungu awafariki. Hakuna binadamu ataweza wafariki. Mimi nasimama kama wenyewe kutoa rambirambi zangu. Tunachuana na mandugu zangu watoto wa Onduma. Mimi ni jirani yenu hapa. Nimewapea pole ya pekee. Pole ya pili, Mheshimiwa Osoro amelia na nyinyi na analia sana. Angekuwa akuwe na nyinyi katika haya masisi, lakini hakuwezesewa kikasi. Amesema pole sana. Sijui mwalimu Chepita uko wapi? Osoro amelia na wewe sana na amesema pole kwa familia ya Onduma yote. Na ametuma pesa zake ili muweke mafuta muendelee kuomboleza naye. Nitakuwekea Chepita hizo pesa. Fia niliagiza. Pole sana jamii ya mzee Onduma. Asante. Wacha niseme basi. Ni 1000 ndio hizo. Okay. Okay, asante. Kama mama gani baga? Oyo ndo mwabo. Anti oralire. Ndio maana mwewa. Nashukuru. Poleni my nephews. Huyo kama ameaga ni dada yangu. Na ni machozi mengi sana tuko nayo kwa sababu ya kufa kwake, lakini inawasihi ya kwamba my nephews msisumbuke sana, kwa sababu dadangu najua alikuwa mcha Mungu, na hivyo na dhamani ya kwamba yeye hako mbinguni na atapumzika pale mbinguni, kwa sababu alikuwa anapenda Mungu sana, alikuwa anapenda kanisa. Kwa hivyo mimi najua yeye ni mama mcha Mungu, hivyo hajakufa. Pia shemeji yangu alikuwa anatupenda sana, kwa sababu tukiwa watoto alikuwa anakuja huko kwetu na yeye ndiye alikuwa anatulisha, alikuwa analima shamba letu akikuza chakula ambacho tulikuwa tunatumia. Kwa hivyo natakia pole sana kwa jamii yote kwa yale ambayo yamewapata. Najua yamewaguza sana, lakini nawaweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu ya kwamba aweze kutuliza nyoyo zenu, na pia ya kwamba
mukae tunaombea kwamba magonjwa yakae mbali nanyi na kwamba hata hii COVID-19 iweze kupita. Poleni sana na Mungu awabariki. Okay, asimeri kabanya, kabangu kurangalinde, tata kwa oyo tato mwabo, ano komina romi. Taribo. Gono muhidi ro chomuya, okunyuro bohidi kwa tato mwabo. Yokwa. Hello. Njego kwana. No. Ngoro ku Nathan no iwabuya. Natani? Yeah. Eidere nyasas. Abuya amono nduma oyobono oranka no ralire. Babarenge abasani sana. Pakoro kananga umuro minto. Ise onduma olicho amo nangina abuya koro kunyanchama karani abamo oyo sirire otara tepanga ne library asira ora tepanga ne encyclopedia gya sirire emegano naki toiboire ngaitoruete omonto bwate to mogano boro iboro ruetu itina nomo gako yorarire inyorete kara onge igata betimo muro minto onge igata betimo muro minto moneno koroku Gilbert toligie mboli ojichega panya monyorete via ngakinere to ajetega ekabanga ne kenga ne a friendly meeting lakini noko nyoranga itu arure ngaitu ikire obwango bwo musachira buya mumbu omonto to bwate konye to ongata to minto ogoto semi ekero to bwata bageni waka na chiombe to bwate kende ngwanso kende gionsi ke ngwanze konye nkeri koru ke ngwanso konyo mogako yo aracha abara atebenga na igwete bobe lakini kwa monyora oikire egwiki eriende kwera oto arengenere njenga ikereta gari ngarine gari nkogenda bogere maate Kisumu nkamotigere stage yari kamwage nto na mwete nkamote bingu mwaka ndo chole buya ekorokana na bobe soko menye myaka ende 10 20 korubono agante bingu ndo gyoka kemuchandete na magoro amate ya magoro ayo gagocha nobogo tu ndoliko gweni ntobanya gitari amalio gotoko kwa genderera gusuguma obwango bu ndenda ko bara brief okay obwango bu umunge na munara ete nere munara ya dire anko ya ne kya manyiru ndogo ati wasi ende to gotigera nyasaye to wakara nyasaye na mbe yemo mbia muna soko mwa emyake yonsi aga abeire moyo otoraire orayira abantu bae abairi bonsi egento nakwane giokendu byane teriga no yarenge na lakini osokire ngagetenga mkongoshe but they are watching me live. I'm just saying this. I'm going to talk to my brother after this burial because there is a lot of restriction which is obvious. We are going to come and reunite to remember our great uncle, to remember where we came from so that we can focus forward. I'm telling you this for free. The man who has just gone, he was a man we have just missed some who could make us what we are. The person who had vision, the person who knew what is unity, the person who knew where we come from, the person who told us who is our great-great-grandfather. We thank you and we mourn with you and we are very, very sorry for the departure of our parents. God bless you and God be with you always. Amen. Mana soko ngari baba asa marieta ankoro kumerio yogetaro mukai go changi ngote bapora se family onduma na nyanso kana abani ntoko rungaga ila ni wamenyata Nairobi naenda bana bwa basani mbwate rengenjo mono na asiri ngokuni onduma no abale no rengo lakini asa gotora mwane
nigongi chanete nana kingo koraboro renda mafuria ya munyarire kumuira family pole komenta nayo nyachokano yo mumuro mwabo makubiara nora na barabu na baire pole yane ase ngenjo nora tata na biro ni pia mbia mana seriba ako mbia mana ito tebie familia yo mga konduma banto baya bana baya na batoko baya ngapole asoko nyorderi nganeri inte mamo mwabo gesare no arweta sama okan no ara senke parane na jete karane tuwa bwa to bakongo no ara iro mwane na bana baya bonzi bakamura baya ndate ko bata ngapole remereria na bakere ke boke kiroro korra chimbere ibere kore ndaga karare ko banyasa no arenge tenta ko bare mi ho bare mi wa bene boli ko kwa so manene tikanja saba tunture na manyingaya aba chinguru tomanya ngana inturo gendo tore itukeri marero ninje mandi naye tikanja saba seni aba chinguru aba waremi elio aba remi aba chinguru ndobu atikende to kwana onde wenti orate na ingana ribe omanya ngakerio gosimeka na na kiota kwa gesa mandi wati gato tikera manene aria makomuto tanyare nyasa ito agenda kore mienkeye asenjira ya bene mono igoti kanya saba konya na ndaba wale mu dia mono Okay, mbuya mono. Ndoche gali babera ngetiare. Takero ko mu baba. Ebiri ya renge goro. Naende abatuko na makarenge. Igo bantu mbake tiko sangiri nani ngekira ndo sangiri linka. Bata to kwa kera ba mintonga mbuya mono. Bali ba so je mawaka mfuko. Wato assist. Tata commission y'abantu bakeigo bali batokonya oyo manene lyonduma omwana oyo mito Josh Ombandi William Orendo Ombogo Samuel Yonduma oyo mwana w'umucyoyo mwana Ronduma Mungare Nigiro Onduma Frederick Maka Bernard Yosika Kuma, Okero Mandi, Henry Nyabuto, Namukeri, na other than that, Tugata Wasani Batakonya, Bameta US, no, the Batameta UK, Abadameta Canada, Abadameta Australia, and India. Navande was Batakonya. Ukwana mangana manyeta ya kwa wewe haya sasa mimi yao basi itakonya ndio konya Lega je kom ya over half a million itechi basi nyingi oya mani ebirega no mito Daniel Keroro I'm sorry about it nere no are ga sa ba to konyire finally Mori wakasa ande muinari nta to gote asama tuka manga na tebiria bantu nga corona nero lakini bantu mbali ko hivyo twarule ki mask kanisa kuitaga ekebe ni kwa bante mask abugata bawe ko mufuko abande paka na nabangina banye be kasif ne chinda e mask ni gero ko konya imbu yote mekuya konya lakini go kore konye ebenga ya beirebo ya nyanga kwata masoko jana ingawa kwa mito renda sana na social distancing finally elinde bona tonde muina ari asobo ina ndata ko yo mito dibaga ato sabere tonde muina ari I hope pastors moritiari then na bana banka na barabuta ko akira ngampi yamono oyo mito John oyo mito Renge oyo mito Chevita imbi yamono sana because
ekenege tukiabetege kongu sana after twakwanete mwasega ti emotions inse abantu mbari bo batago chaga tari ngaba bangete yase ngejege ntekekere kyogwaba mutari otaete gukwa igo to understand bo igo na ande tomenga kero motese nabo gukwa otari olerigena twensin tokwe utatigeka nene keringa ki to ndara kwanja na dakokonya sokonya aso okora okay mbuya mbono bono ntade ko mwana olivaga asabe nganere ita kikaiga asabe na ichengo kwa na bato ko toya tuwe kwa maombi. Anayeongoza kwa mchukuu wa mzee na rafiki sana yangu, majina ni Ngubo Duncan. Tuamini tuombe. Baba mtakatifu ishie mbinguni, tumekuja mbele zako, ni wakati wa kipekee. Tumeshuhudia kifo cha babu yetu na shosho yetu wakilala kwa siku mbili, wiki moja. Hatukuwahi kungojea kama haja katika maisha yetu, wala kuwa na maono wala ndoto. Lakini wewe uliyemuumba, Mungu wetu, umekuwa na kusudi. Lile ambalo tunaliomba ni kwamba ulete amani kwa watoto wa marehemu na wote wachukua tanasi, ili kwamba uweze kutuongoza kwa njia zilizo nzuri. Tunaelewa kwamba magonjwa yote ya mkononi mwako. Wewe ndiye uliyaleta, lakini ukajaribu kutuambia ya kwamba tukashike amri zako, kwa sababu hamuna sabuni ambayo itaosha dhambi isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Mikononi mwa Yesu Kristo na wakabidhi wote familia, na zaidi ukawaongoze. Mengi yameongewa, hatuwezi kulaani, lakini Mungu uliye Mungu muumba wa Oricho Nduma na Mungu muumba wa mke wake mpendwa, wewe mwenyewe utawajibu wasiwasi. Katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Wataka wabeke kama tayari yala ni para
Katika juma hili tumekuwa tukiangazia wapendwa wetu ambao wamepoteza maisha yao na wale ambao wamepoteza marafiki zao. Kwanza ningependa kukushukuru kwa sababu umesimama pamoja nasi na ukasimama pamoja na wenzako wakati wanapoomboleza. Sasa nakukaribisha tena katika juma hili katika mpangilio unaojulikana kama Anza na Bwana, lakini siku ya leo nataka kuachilia muziki. Ndugu mpendwa, usiende mbali kwa sababu ndani ya AGR live abagusiglobalradio.com tunakuletea vipindi murwa kabisa, na sasa hivi ni Anza na Bwana, yani Morning Glory, ambapo unakutana kila siku ya juma kuanzia hapo saa 4 kamili Marekani ya kati hadi saa 7:30 ya usiku ndani ya Abagusi Global Radio. Kutana nami Orina Otili kila siku ya juma ndani ya AGR ili tuweze kuanza na Bwana tunapoomba asubuhi, tunapoweka majira ya asubuhi, yani Morning Glory na Orina Otili kila siku ya juma. Basi usiende mbali, endelea kubarikiwa ndani ya Abagusi Global Radio.com. Kwa sasa unaona ni kitu ambacho tutapoteza kutoka kwa unaleta msukumo mkuu hapo hapo. Haya, ndugu Oricho, pia ningependa ukaweza kutoa rambirambi zako, pia ukaseme ni vipi unavyofahamu. Najua hawa walikuwa wahusika wakuu katika familia zetu. Naomba ulete mawili matatu rambi na pia kusema vile unavyowafahamu hawa wawili. Makaburi haya mawili ili yawe tayari kwa minajili ya kuwazika wazazi wetu hawa. Pia hapa najua kuna mjukuu hapa, angependa kwamba akaleta rambirambi zake na kuwasema vile ambavyo anawafahamu hawa wetu wazazi wakuu ambao wameweza kufa. Karibu sana Duncan, najua unaitwa Duncan sivyo? Najua hapa ndio nyumbani.
unavyofahamu huyo mzee Ondoma, unamfahamu vipi kwako au uko naye namna gani? Asante, tutazungumza baadaye. Kwa sasa makaburi yanaendelea kuandaiwa. Kwako Joash, nitakuarifu mengi baadaye. Mami nisachile Tago te van a
that my son committed suicide. Esta no era. Era como. Ayo rijo sogo. Apa kau buat? Mau nang udah sekali. Itu aja dia terus orang ngarapnya.
Ai garero
Tuta
Bueno, son entradas, no te water.
Ai garero
Iko na kamba.
Nashukuru kwa kazi nzuri. Barikiwe. Sasa tungeomba tukwenda familia sasa tunafanya hapa kidogo. Ndio labda tufanye shughuli pamoja. Hata kuleta karibu. Tutaleta karibu. Kama tutapitisha tu. Hey, what's up everyone? My name is R. Alfax Nyibuto. This is Aboxy Global Radio 2021. We are here and we are going round and about video, photo, audio, anything it is in the media field, Aboxy Global Radio. You already see us. We are out here working all the time, 24 hours a day, 7 days a week. We're out here anywhere in the DFW area, Kenya, anywhere in Kenya. You call us, Aboxy Global Radio. We're here to save the day. Video, audio, photo. Call us 214-489-5885. Aboxy Global Radio. Kuna mtu kuleta mwili kweli hapa. Wanatengeneza hapo. Wanaanza huku ili sasa. Ndio ndio hapa. Kuna mambo mengi. So make additional. Kuna hiyo isikuumize ile jange kingeko. Ndio wanaweza kusahau. Waje roho. Ongea kisu.
Weka kamba. Tutu. Sina fupi sana. Kama ni fupi. Sana 4. Hapa. Fenya chako. Inya chiko. Na chiko banya na mwana inya chiko. Chiko. Chiko ndagana nani? Adam yamane chiko. Tafika. Hapana, kitu wafanye. Chiko weko wako na kwa. Mbona shida? Hakuna shida. Chomani aichiwe ngodi chibele. Si ungeenda sasa kuongea.
Angalia nyuma. Okay. Makaburi ya kamba kwanza. Sasa tunaendelea na katika ibada hii ya kuwazika wazazi ambao wameaga. Tunaomba Roho Mtakatifu akae pamoja nasi na yote ambayo yanafanyika hapa
yawe ni ya kutuandaa kwa ufalme wako. Mungu wetu, tunaomba usaidia familia zote ambazo zinahusika katika msiba huu, na yale ambayo yatasungumziwa, Mungu tunaomba uongoze pastor, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Good. Wacha kidogo. Basi, ndio baba. Nasema maana, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu ataleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika tutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana Mungu ilikupendeza mzee Onduma Oricho akaweze kupumzika kwa tumaini, kwa sababu Bwana mwenyewe umetuahidi ya kwamba parapanda na malaika mkuu itakapolia, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tutaliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Hilo kwanza nasema, baada ya watu kufufuliwa kwa dakika moja kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana huu shati huu wa kuharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu wa uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti umemezwa kwa kushinda. Kwa hivyo ndugu wapendwa, hapa si mwisho. Hapa ni mwisho wa madaktari na sisi kuwaona, lakini si mwisho wa maisha, kwa sababu neno limetuambia kwamba mzee anapumzika. Hapa ni mahali Mungu anakuweka upumzike, akingojea parapanda ya Bwana. Kwa hivyo Mungu anasema farijaneni kwa maneno haya. Kwa hivyo Mungu atufariki wote tunapoweka mahali pake mzee Oricho aweze kupumzika akingojea parapanda. Na hebu Mungu aweze kutupa tumaini hilo kwa walio tulio hai. Jambo la mwisho ningetaka kuambia ndugu wapendwa ni kwamba huyu, nimesikia mtu akiniambia kwamba huyu hapo hai anaona. Biblia inasema haoni tena hana habari. Unajua kuna mtu anasema kwamba sasa ametembelea sisi usiku. Biblia is so clear, and I want to say this kwa sababu ni mimi si maneno yangu, lakini ni maneno ya Mungu mwenyewe anayasema maneno haya. Kitabu cha Mhubiri anasema hivi, nasema hivi 5:9, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena. Yani hawana mshahara, ijara ni mshahara. Hawana mshahara tena, maana kumbukumbu lao limeshauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya nini? Ya jua. Hawana habari. Kama alikuchukia ilikwisha namna gani? Lakini kama utaendelea kuwa na usipoamini Mungu, hiyo chuki na laana itafanya nini? Itakufuata. Lakini ukimwamini Yesu, ujue umesamehewa. Kwa hivyo hawa ndugu wapendwa, baba yetu anapumzika akingojea parapanda, na ndilo tumaini letu. Amen. Tuweke alafu tuweze kumaliza ibada ya sehemu ya pili. Ayugwengo lingi kikubwa sana. Ayugwengo libwatuka. Aya ngoja. Na mwingine wa mzaiki hapa.
Mokora tabaka angane ndo ya kubwa. Nenda rokore sanduku. Kirogoro. Kirogoro ake. Kirogoro. Kirogoro. Usamani inu gabu simukoni ba. Yeti kale ni. Musi aya. Lete iga. Usamani ne yo. Usamani pinja kokore ka. Sawa. Iye go pala, iye na pala. Enda chini. Vivo. Hago kolekania. Yago siva. Somotoria dote bana ngana lia tuoro kirinchera na are na intwe ai garero korangeria lencho twa somotoria dote bana ngana lia tuoro kirinchera na are na intwe ai garero korangeria lencho oh mogo kona toyorore shinkoro kochia chene kiri na tororane no motoya senge yobotambe chene kiri na tororane no motoya senge yobotambe
ke iwe liogiriaye ngoro chichenge no mogoko tomo chorere aboyoito tago te banancho omogoko ratoyorore chikoroko chiachenekiri latororane no motoya senge yobotame omogoko ratoyorore chikoroko chiachenekiri latororane no motoya senge yobotame rengereria area monaintwe iwerio giria ye o iweri wango sorora re ogoteba nuabana banencho omogoko natoyorore shinkoroko chiachenekire natororane no motoya senge yobotambe omogoko natoyorore shinkoroko chiachenekire natororane no motoya senge yobotambe tutaiona mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Kwake Bwana hakika tutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, lakini parapanda itakapolia Mungu atawaleta waliokufa katika Kristo, watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hivyo wakati wa ufufuo Mungu anatuahidi ya kwamba walio hai hawatatangulia waliokufa. Kwa nini? Kwa sababu kwa dakika moja kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu walio watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu haribikao uvae kutokuharibika, na huu wakufa uvae kutokufa. Basi huu haribikao utakapofaa kutokuharibika, na huu wakufa utakapofaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno liliandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Wapendwa, dada wetu, mama wetu ameweza kupumzika, na neno la Mungu natuambia kwamba farijaneni kwa mambo haya, ya kwamba licha kuwa amelala anapumzika, anangojea parapanda ya Mungu itakapolia. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa, na wale watakao kuwa hai ama tutakao kuwa hai tutanyakuliwa na kuvaa kutokuharibika. Ndugu wapendwa, itupatie tumaini. Hii kifo isitusumbue. Hii ndio kiboko shetani ako naye. This is the last weapon of the devil. Ya kwamba akileta mauti inaleta uchungu ndani ya maisha yetu, akuleta mashaka juu ya Mungu. Lakini tumaini liko hapa kwamba mstari wa 25 anasema, "Uwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukuriwe, atupae kushinda kwa Bwana Yesu Kristo." Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna ushindi kwa Yesu Kristo. Na siku hiyo tutakuwa na dhihaki kifo. Ngambia kifo, wapi nguvu zako? Ulitutia uchungu kuchukua babu, kuchukua nyanya yetu, kuchukua mama yetu, kuchukua baba yetu. Wapi hiyo uchungu wako sasa? Kuna siku hii itakwisha na itakuwepo milele. Kwa hivyo ndugu wapendwa, tuwe na tumaini familia ya kwamba haya ni mapito tu.
lakini kuna siku moja Mungu atakapokuja na tukufua na tukaweze kuonana wapendwa wetu tena. Mungu aweze kuwafariji na kutupa tumaini. Haya, tuendelee, karibu sasa tuweze kuomba. Nate
kuwafikisha mahali ambapo wanastahili kuwa kwa upande wako. Familia, watoto wao, wajukuu wao, marafiki zao, watu wa imani yao, wote tuwaweka mikononi mwako. Mungu, tuwafunge pamoja na upendo wako, na sisi wote tuandae kwa ufalme wako nao kuja. Hili ndio ombi letu kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Machumambi ya mwana kwa hiyo asiende wapi? Ya ko suara ini bangka juga rem. Koirana gochanka intataya ye ase obanchani wao ongiranyeka koirana
Abantu bakibaragiye cyumvikana.
Ya. Habari ingine ilikuwa vizuri. Karatasi alikuwa ameweka kawaida. Ndio kwa sababu ndio maskani na wale alafu wengine ambao wanaenda na babu na kwa wanakuwa ndio ndio. Ndio wale wengine wale wanakuja kufikia. Tumeenda kukula kiwango na kuku wake la angima Chando erago etanane Jera sobo siogwa onomo sunte Bora bubo se mire na yeso Kora boro reno buamate ma Doro bora bubo kobara serio boba rora yeso mosunto tame omwegene yeso manara sore roro bora ubo kobara o bora bu o serio boba rora yeso mosunto tame omwegene yeso manara sore nonya yeto manyeti eburube chande to bogima bwau asense beka omo saraba busyo bwao mwegene yesa se chinchera chonsi roro bora ubo kobara o bora bu o serio boba rora yeso mosunto tame omwegene yeso manara sore roro bora ubo kobara o bora bu o serio boba rora yeso mosunto tame omwegene yeso manara sore no kwege no buamate mwa
Manya yeso moto yankomomore Segine benko uto kwa omoyo Moto liorire irayo bobui Segine bendoro yogo ichanya Mate mwa manene arako uwe Monene ngangarako echinguru Kyoko bua mate mwara chasore Goro bora bubo kobara Obora bu oserio boba Rora yeso mosunto tame Omwegene yeso nanara sore Roro bora bubo kobara Obora bu oserio boba Rora yeso mosunto tame Omwegene yeso nanara sore Roro bora bubo kobara Obora bu oserio boba Rora yeso mosunto tame Omwegene yeso nanara sore Abachenu
Totere, no mogo kosa
Twakaribia siku za mwisho, watakatifu wote kesheni, washeni taa zenu tayari, kwa kurudi kwake mfalme Bwana. Twakaribia siku za mwisho, watakatifu wote kesheni, washeni taa zenu tayari, kwa kurudi kwake mfalme Bwana. Taiba wimbo wa Mwana-Kondoo, kwa sauti kubwa ya tarumbeta, waliofariki wote katika Bwana. Siku ile tukiimba, pamoja Hosana, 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 tutaimba pamoja tukisema Hosana, Hosana. Maradhi, hofu hutuhubiri ya kwamba Yesu yuwaja tena. Taabu, njaa hutulilia, hakika Yesu yuwaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri ya kwamba Yesu yuwaja tena. Taabu, njaa hutulilia, hakika Yesu yuwaja tena. Tutaimba wimbo wa Mwana-Kondoo, kwa sauti kubwa ya tarumbeta, waliofariki wote katika Bwana. Tutawaona katika raha ya ajabu. Siku ile tukiimba, pamoja Hosana, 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 tutaimba pamoja tukisema Hosana, Hosana. Hosanna, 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 Mwana-Kondoo.
tuvue matendo yetu ya giza, na tuvae nuru, maana giza na mwanga viendani. Twawezaje penda Mungu na dunia moyoni mwetu? Mungu hajakawia bali anatupenda, ataka tuokoke, anasubiri wote wafikie toba. Na tuvue matendo yetu ya giza, na tuvae nuru, maana giza na mwanga viendani. Twawezaje penda Mungu na dunia moyoni mwetu? Mungu hajakawia bali anatupenda, ataka tuokoke, anasubiri wote wafikie toba. Na tuvue matendo yetu ya giza, na tuvae nuru, maana giza na mwanga viendani. Twawezaje penda Mungu na dunia moyoni mwetu? Mungu hajakawia bali anatupenda, ataka tuokoke, anasubiri wote wafikie toba.
Tunaposema anza na Bwana ni wakati ambapo tunazungumza na Mungu wetu. Ndege wa angani wanaamuka asubuhi, wanaanza kumtukuza na kumsifu Mungu. Lakini binadamu anapoamka asubuhi, yeye hulalamika kila wakati. Na jambo ambalo anaonekana asema, unajua usiku mzima sikulala, nilikuwa na maumivu, labda haya, labda yale. Lakini ndege wa angani na viumbe wote wanapoamka, wanamsifu na kumtukuza Mungu. Ndio maana kila siku ya juma kutana na Orina
natamani niwe kwenye kundi lile litakalomlaki Bwana wa mabwana, niwe kati ya kundi lile. Pia na 44,000 tukivipiga vinubi vyetu na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti kile cha enzi. Mimi natamani niwe kwenye kundi lile litakalomlaki Bwana wa mabwana, niwe kati ya kundi lile. Mia na 44,000 tukivipiga vinubi vyetu na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti kile cha enzi. Mimi natamani niwe kwenye kundi lile litakalomlaki Bwana wa mabwana, niwe kati ya kundi lile. Mia na 44,000 tukivipiga vinubi vyetu na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti kile cha enzi. Yohana mtume anafunuliwa, anaona mji umepambwa kama biharusi, njia zake za dhahabu umewekwa tayari kwa wale wanaojiandaa. Je, wewe na mimi tutaingia kule? Yohana mtume anafunuliwa, anaona mji umepambwa kama biharusi, njia zake za dhahabu umewekwa tayari kwa wale wanaojiandaa. Je, wewe na mimi tutaingia kule? Mimi natamani niwe kwenye kundi lile litakalomlaki Bwana wa mabwana, niwe kati ya kundi lile. Mia na 44,000 tukivipiga vinubi vyetu na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti kile cha enzi. Mimi natamani niwe kwenye kundi lile litakalomlaki Bwana wa mabwana, niwe kati ya kundi lile. Mia na 44,000 tukivipiga vinubi vyetu na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti kile cha enzi. Nitapaza sauti yangu nipeleke ujumbe wa malaika watatu, niwaambie watu wamche Bwana, wamsujudu na wamabudu, maana saa yake ya hukumu iko karibu. Maana saa yake ya hukumu iko karibu. Nitapaza sauti yangu nipeleke ujumbe wa malaika watatu, niwaambie watu wamche Bwana, wamsujudu na wamabudu, maana saa yake ya hukumu iko karibu. Maana saa yake ya hukumu iko karibu. Mimi natamani niwe kwenye kundi lile litakalomlaki Bwana wa mabwana, niwe kati ya kundi lile. Mia na 44,000 tukivipiga vinubi vyetu na kuimba wimbo mpya
kwenye kundi lile litakalomlaki Bwana wa mabwana, niwe kati ya kundi lile. 144,000 tukivipiga vinubi vyetu na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti kile cha enzi. Ninatamani niwe kwenye kundi lile litakalomlaki Bwana wa mabwana, niwe kati ya kundi lile. 144,000 tukivipiga vinubi vyetu na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti kile cha enzi. Ninatamani niwe kwenye kundi lile litakalomlaki Bwana wa mabwana, niwe kati ya kundi lile. 144,000 tukivipiga vinubi vyetu na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti kile cha enzi.
Mungu si binadamu, hana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi, huitimiza. Mungu wa milele. Mungu si binadamu, hana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi, huitimiza. Mungu wa milele. Balaki kamwita Balamu, Jonami uwalaani, niweze piga vita nao, niwashinde waondoke. Balaki kamwita Balamu, Jonami uwalaani, niweze piga vita nao, niwashinde waondoke. Mungu si binadamu, hana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi, huitimiza. Mungu wa milele. Mungu si binadamu, hana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi, huitimiza. Mungu wa milele. Hili nikikuletea makala yanayojulikana kama Anza na Bwana kila siku ya juma ni ndani ya AGR Live. Kumbuka kila siku kuanzia saa 4 ya usiku Marekani ya Kati hadi hapo saa 7:30 usiku Marekani ya Kati. Ninakuletea mpangilio unaojulikana Anza na Bwana. Sijui unapoamka unaanza na Bwana ama unaanza na malalamishi. Hebu changamoto kwako. Anza na Bwana mpangilio unaokujia kila siku ya juma ndani ya Abagusi Global Radio, yani AGR FM nani Urino Ntiri kwa mengi, abagusglobal.com. Vile vile ikiwa uko Marekani ya Kati, piga simu nambari 360 398 4515, yani 360 398 4515. That is a very special feature. Inaitwa call to listen feature, whereby you just dial that number and you are able to listen to us online 24/7. Nyimbo za Injili, mahubiri na changamoto za kila aina katika maisha haya ya Marekani. Haya basi, usikose kuwa pamoja nami Urino kila siku ya juma saa 4 hadi saa 7:30 Marekani ya Kati. Kwa mengi, abagusglobal.com. Hakusonga hata hatua moja mbele zake.
hatua moja mbele zake. Mungu si binadamu, hana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi huitimiza. Mungu wa milele. Mungu si binadamu, hana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi huitimiza. Mungu wa milele.
wake baba nipate kumamsha Lazaro. Yesu akafika kaburini, akaita, akatoka Lazaro kaburini hai. Yesu akamfufua Lazaro baada ya kukaa kaburini siku 4. Watu wengi wakamwamini Yesu. Na Lazaro alikuwa amefungwa kwa sana. Yesu akawaambia, fungueni Lazaro aende. Watu wakaona tendo hili la ajabu, ndipo watu wengi wakamwamini Yesu. Yesu akamfufua Lazaro baada ya kukaa kaburini siku 4. Watu wengi wakamwamini Yesu. Yesu ndiye ufufuo, uzima wa milele. Yesu atatufufua siku ile panda itapolia. Sasa sina shaka, kwani Yesu ameshinda. Nitaishi naye mbinguni juu milele. Yesu akamfufua Lazaro baada ya kukaa kaburini siku 4. Watu wengi wakamwamini Yesu. Yesu akamfufua Lazaro baada ya kukaa kaburini siku 4. Watu wengi wakamwamini. Tunaambiwa na Yohana kuwa Yesu alilia machozi alivyowaona watu wakimlilia Lazaro, kwa kuwa Yesu ndiye huo ufufuo na uzima. Alimwambia Lazaro, njoo huku nje. Sikiliza wimbo wa Iringo SDA kuhusu kifo cha Lazaro.
mwancho omuligereri turaiga sebirero aso mugaka Onduma Oricho naboigo amono mongina Helen Nyanchoka abo banyatuko bako orara matukoma Kenya riko bakoera naboigo ntonya ko ba tukubararia runa muroche chinsini sana chanya riko bachikoero mugaka nara igangwete ngamurumu abo mugaka Onduma Oricho timaitinga naki akolera umurumu abo kurukuna Onduma Oricho mugaka otebelieta otebe nakiole nakiomanyi to mugaka Onduma Oricho naboigo nabokweraria umanyi igoro mugaka ono nje omo konge gente ke kuwete kana ntaina na nguru omwana ominto Onduma no mwana ominto mosongo orarire omwana ominto tutwana konywana kumacha chana nere no engasingi kurubuana paka bono ya unararire omongi no yerena abana ba minto tigango abana tigire patacho kunyansi kokoroka abararire buya tatu minto nikara tini mangana na bangana hiyo nakulire. Asante sana mwaka. Onduma minto mikara na ronginia ya kondo la boiri njo mokokoti mwaba nere no minto tiganya sabara onye kucha kumira no no tudura kyo tali bago chanto ko baro linde kaki nyasaye obe kasagia Njengwa kapore sana asoba kuntwanya reko batokonyora asogosira kumuga ko minto tatu Onduma no munginere Nyanchoka eke maene pi omuga katata nero rego tobwatanisha nero rego tobeka amo twaigwana no muchioyo inchege ndonare gusaba tigatogendere koba bunenga ebuna tata ato egereti na gutufundisa tata tigara arabia no mungina Nyanchoka timbu ati andangu kuwana mbia muno Eke kusinya kwanza mimi kitu ya kwanza ni kusema pole kwa ndugu za wazazi wetu, ndugu za madada za gogo. China gogo sometimes inatumika kwa watu wa Rift Valley, kwa watu kama wamama, na China guka inatumika kwa wazee kama my father. Kwa hivyo kwa familia yetu nimesema pole kwa wajukuu wa my father, nimesema pole kwa majirani wetu, nimesema pole. Na kitu ya maana tukae kwa amani. Ile msukumo mmeona serikali imeleta, wale maaskari mmeona kwa siku ya leo, sio kupenda kwa maaskari. Yende kawa ni uchochezi imetoka kwa within our location, ndio imefanya my father kwa hivyo. Ukiangalia vizuri my father kwa mambo kama haya ya matanga alikuwa mstari wa mbele. Aswa ukiangalia all my brothers wenye wako USA, ukianzia Henry, Samuel, Ezekiel, our son Pamela, our uncle Josh, Dan Keroro na wale wengine wote, ile msaada mnatoa wakati wa shida kama hii. Mimi kwa upande wangu, msiende kukata hiyo msaada. Endelea kusaidia, msiwe na chuki na watu. Hii matanga ya baba wetu mzazi, hata kama imekuwa na furugo na maaskari,
yote tunawachia Mungu. Nawasihi wale my brothers wenye mko ng'ambo, wakati wa matanga ikiwa kama hii, wakati wa shida kama hii, najua mnasaidia sana, aswa kama within our location around this vicinity. At least kitu ikiwa hivi, mnatoa msaada kama bili ya hospitali. Hata majirani yetu juzi wakati wamekuwa na shida kama hii, mnatuma ng'ombe, wageni wanakula. That spirit muendelee kuwa nayo. Musiwe na chuki kwamba matanga ya baba yetu imechafuliwa na watu wengine. Kwa hii dunia sisi ni mwanadamu. Normally, hata vile tunajua mwanadamu, kila mtu wako na kasoro yake. That's why unaona saa hii, ile leseni yenye tuko nayo kwa hii, tunaambiwa you have to make the covenant with God. Ukimake your covenant na Mungu, hiyo hakuna vile inaesaruka. Lakini covenant ya mwanadamu na mwanadamu inaesambaratika. Mungu akikuahidi, yeye atatekeleza. Lakini mwanadamu akikuahidi, is not sure whether atatimisha. Lakini ukiangalia vile hata tunajua promise ya Mungu haina duration. Promise ya Mungu haina duration. Mungu saa hii ukimuomba atakupa, lakini sio lazima akupe saa hii. Maybe sometimes it will take time, so that ndio promise yake, promise yenye mlikuwa mmeagree your covenant in between you and God, if itimie. Kwa hivyo mimi aswa na si wale wenye wako ng'ambo, tafadhali saidieni majirani. Asanteni. Nje kingo twara mange karena ku anam nje chiri jamugaso egento nje manyete egento manyete nkeringa ki oyore ngomugano bwa bayori baito babere bakorara omugano aye ori otigarete ngakiorabe obeire buno obeire utware binde amangana amange, lakini dende kero mondo nabwate omugano aye ngakia kurwa senseyega igonje nare kubatebi ngaki abana baminto aya abeire rero timunya beko motu ngaki anyare kana yabo. That is a story and it has already gone. Nabo igo njege ntungda bane ngina ki ega simu akorire twasianire mpaka omugano onyare kobokoera nare gotebanga onye ndia nyare kana ebe obutambe nabo igo oyo orengeri iga asenkeye oruro bari twatigara nje nare gosaba murembo uno orenge butambe nto basi jigwatane kana totigare koba abonduma buna rio nduma renge moyo igongo kwane sabana bali bamintu muri ngumbu ngaki Morara Henry Samuel nonyemba abo mandi babo kero oendo minto karo marembo yoga enderere uno naro jeka twako kamba to konya ngaki mubiro ko enwa mwarwete support yarenge ngia jengo sawanga tinya sana kwa beko muntaje bonyansi poko kororoka and it ka tumira nenga kiende. Let us unite together, remain united forever. Asante. Kababu wangu kumwa wangu kidogo kwa kwanza mno ngona oh naongea lugha gani? Any language. Abana bali baminto muri ngumbu mbiya mona sengencho mwato bwati siri litanga ntoko taka pole asengencho ntuma itengana kimugwete bururangania
tukubakira mbuya muno nyasaye seni asa imwe akorire korera tore amatange kerare amangana manga akoba matanga tayata anakoba mangana atari koba igoye bantu bakwanire ine mbeo yaira mbarikiwe sana nyasaye abasenie na kubwa mono abaibuli abachire sabari abo bakorire kero mundu nagwate umurobiri o Yesu Nyasaye mpaka yake ya kila mtu penye atafika njaigete njabona kwa sana muri mbuga abu mutamene Nyasaye mama Nyasaye mwibekange manne mbwangale gocha moto saberani asante. Very brief. Yeah, very brief. Na nche ntaite gwaka ngambi ya mono asa abantu baminto bonse pibare ngumbu mwandu rakalengo kwana nalinge nobororo, but I want to apologize go cha simule ayaitare Kenya munyatige Kenya na washukuru light from December 24th igasi mwakolete ngabeke tiki twagwata matanga my sisters rete ngabeke tiki na indi rero nabekire another thick bugango iga tochiamo tuungane tugenderere korosi orogongo kwayo machache na washukuru njiro mwana siasa aliyese twali gukwarusa na iri siasa ulino yo minto kire siasa utatiga kire siasa bobe ako ndigi ebitina lituka aseri ituko bono katro kukwarusa na bana siasa na inu mwa gosoro inu mwakura ya ino kubarangiringa kiyaya nchumubwatega muntu narosire ira munarudaito muchango inu changa, lakini mambo ya siasa yetu sisi tuache kimonge na abande no yosoeto yunali gukwanira nere tigaije siasa acha senchirengia. That's good, that's all. Duwa tonda nole go kwana tumogo suka yangu na sineke usiana kwa na inche yonda irane nambia mono asinyasaye ekiagera akorire merobiri yaye enyangi ya baibuli aba yagendereire buya ekene nyangi yeye nabo yabete nyangi enkongu nande yogo kumye yogo ichani kurende gwetera sobuya bwa Nyasaye agakuna abantu akuna abaminto abara Amerika bonsi ne abantu bankaga emne kenyoro bagatobwatesia matanga yalenga makongu na ndalenga ya emergency ase wiki yemo ntenda abaira nambi ya mono ase ngenchi okobwaterana gotokonya ikiagera matanga aya atagete expenses tinyinge na ndalenge bwango igonda abaira nambi ya mono ase ngenchi okweru gotokonya gukora matanga aya yaba minto bararira abaibori baito bona twatigaire chintakana mbia mono sana nchetimbu atia mange ne Elizabeth Mora na inchengo te venga mbia mono asaga to support our grannies are no more, but as a family we have to accept twins over around to bugate lakini tutigatotigere Nyasaye atorende atuagate atoro kinjira cyake ben une family twins tikatosawa morembe tunganamo ase pile li atigere mungina bikeri tumuikange une family nero pile atigere yoka Kenya saa atoro kinjira twins tikatobamo. Thank you for the support and thank you. Bye bye, grannies. Kwa kirambia muno chiango chiane sega simwa kore no etra soboko troje sunte kenene troje sunte kenene mo jingonduma soko basiri makoro na sokoro ditkerimo ne makwa manene sana so much to sinyere ngai traje berera ngai traje ko sabuna baje koro tumba tiande ndatebe bana mangana right hii negati ya banyafamili bale no bororo bonene
unotiga tugenda tarenga una mauga kubekwa ase ensemo yoboina. Maete? Tegen togo kora, ama murabo utuma baji kitanu. Na baga kama badira. Halafu walito na kuta. Halafu abai paswa kwa paswa sirwa na baba ni nda. Baba ko yenda. Tutika ba murambura ba na bana. Yego era baba. Yote municipality no need na tukusima
Bueno, vamos a comer, a ver si vamos a ir, vamos a comer. Vamos a llegar, vamos a Usia voy a hacer bueno. Tiene que llegar sin la color. Luego te mata que ya como vamos a morir. Ya como Bueno, yo va a tener caga, me chica más de lleno. Ole gente. Que kabura mora abu kwanza. Abu asomo. Abu asomo haka mimi. Ye kafu abu. Ninje ndabu atenda. Hello. Beka. Niwe. Asengi nikataka kwa rabu wangu toka bantu. Alibagwa kuchirichangwa kabali mosibeli kuti wana ndi amongo cha kwa demonstration ni kibona kubona ko beka lingo kuna ni wana ni bona for is the what video shooting ama na bali baga ko sibi naro ko sibi oyo sawa bona amongo tigara abo kujaka wako ni chibicha bona huko ngaka bona kore ayara sema ko beka limo obeke limo ga ni limo beke Ngochichare asamane na tororane na vamito maraira sejimera makwetekane eo moyo vita makweli na makoro ongya mosioyo kase Yesu eo moyo vita makweli na makoro ongya mosioyo kase Yesu Bangoiga tata ngochichare asamane Mito maraira sejimera makwetekane eo moyo vita makweli na makoro ongya mosioyo kase Yesu eo moyo vita makweli na makoro ongya mosioyo kase Yesu kila tiga korera
Yesu na yabuweta makweli asenjera ya masabo konga wangoiga tata na tutimuke kila tiga kolera Yesu na yabuweta makweli asenjera ya masabo konga wangoiga tata na tutimuke Mtashikwa. Kila tiga kolera Yesu na yabuweta makweli asenjera ya masabo konga wangoiga tata na tutimuke kila tiga kolera Yesu na yabuweta makweli asenjera ya masabo konga wangoiga tata na tutimuke Sona ya muweta makweli asenjera ya masawa mito wamweka tata na tutimuke kila tiga kolera Sona ya muweta makweli asenjera ya masawa mito wamweka tata na tutimuke kila tiga kolera Yesu na yabuweta makweli asenjera ya masabo konga wangoiga tata na tutimuke kila tiga kolera Yesu na yabuweta makweli asenjera ya masabo konga wangoiga tata na tutimuke kila tiga kolera Yesu na yabuweta makweli asenjera ya masabo mito wangoiga tata na tutimuke kila tiga kolera Yesu na yabuweta makweli asenjera ya masabo mito wangoiga tata na tutimuke kila tiga kolera Yesu na yabuweta makweli asenjera ya masabo mito wangoiga tata na tutimuke Waenda wapi mpotevu? Njia ya Bwana iko wazi. Bwana anakungoja leo, urudi, urudi. Waenda wapi mpotevu? Njia ya Bwana iko wazi. Bwana anakungoja leo, urudi, urudi, urudi kwa Baba, urudi, urudi, urudi kwa Baba. Bwana anakungoja leo, urudi, urudi, urudi kwa Baba, urudi, urudi kwa Baba. Bwana anakungoja leo, urudi, urudi.
neno la mwisho alisema, e Baba uwasamehe, hawajui wanalotenda. Wasamehe, hawajui. Neno la mwisho alisema, e Baba uwasamehe, hawajui wanalotenda. Wasamehe, hawajui. Urudi kwa Baba, urudi, urudi, urudi kwa Baba. Bwana anakungoja leo. Urudi, urudi, urudi kwa Baba, urudi, urudi kwa Baba. Bwana anakungoja leo. Urudi, urudi. Kumbuka Yesu alikufa kwa ajili yangu na wewe, alikufa kule mtini tupate kombolewa. Kumbuka Yesu alikufa kwa ajili yangu na wewe, alikufa kule mtini tupate kombolewa. Urudi kwa Baba, urudi, urudi, urudi kwa Baba. Bwana anakungoja leo. Urudi, urudi, urudi kwa Baba, urudi, urudi kwa Baba. Bwana anakungoja leo. Urudi, urudi, urudi kwa Baba, urudi, urudi kwa Baba. Bwana anakungoja leo. Urudi, urudi, urudi kwa Baba, urudi, urudi kwa Baba. Bwana anakungoja leo. Urudi, urudi. Kumbukeni kisa cha Lazaro alivyofufuliwa na Yesu. Japo alishinda kwa siku 4 akiwa katika kaburi. Kumbukeni kisa cha Lazaro alivyofufuliwa na Yesu. Japo alishinda kwa siku 4 akiwa katika kaburi. Wakiwa kwenye kaburi alilia kwa sauti kuu, akasema, Lazaro njoo nje, Lazaro katoka haraka. Akiwa kwenye kaburi alilia kwa sauti kuu, akasema, Lazaro njoo nje, Lazaro katoka haraka.
Yesu aliyefanya makuu wao hawakuweza kuamini. Mwisho wakaamua Bwana Yesu pasipo na kosa lolote. Japo Yesu aliyefanya makuu wao hawakuweza kuamini. Mwisho wakaamua Bwana Yesu pasipo na kosa lolote. Iwa mwenye kaburi alilia kwa sauti kuu, akasema Lazaro njoo nje, Lazaro katoka haraka. Iwa mwenye kaburi alilia kwa sauti kuu, akasema Lazaro njoo nje, Lazaro katoka haraka. Kwa sababu ya Lazaro alialilia ulimwengu. Hakuona hakika mwanadamu asingekuwa na imani. Je, mwenzangu waelewa hakika kuwa Bwana Yesu ni ufufuo? Kwa imani ijapo tutalala, sauti yake inatosha. Bwana itapalia Mlaki Yesu akiwa katika mawingu. Siku ya mwisho Bwana itapalia kwa haraka, tutamlaki Yesu akiwa katika mawingu. Bwana itapalia kwa haraka, tutamlaki Yesu akiwa katika mawingu. Bwana itapalia kwa haraka, tutamlaki Yesu akiwa katika mawingu. Akiwa kwenye kaburi alilia kwa sauti kuu, akasema Lazaro njoo nje, Lazaro katoka haraka. Tunaposema anza na Bwana ni wakati ambapo tunazungumza na Mungu wetu. Ndege wa angani wanaamuka asubuhi, wanaanza kumtukuza na kumsifu Mungu. Lakini binadamu anapoamuka asubuhi, yeye hulalamika kila wakati, na jambo ambalo analalamika anasema, unajua usiku mzima sikulala, nilikuwa na maumivu, labda haya labda yale. Lakini ndege wa angani na viumbe wote wanapoamuka wanamsifu na kumtukuza Mungu. Ndio maana kila siku ya juma kutana na Orina Mtili nikikuletea makala yanayojulikana kama Anza na Bwana. Kila siku ya juma ni ndani ya AGR Live. Kumbuka kila siku kuanzia saa 4 ya usiku Marekani ya Kati hadi hapo saa 7:30 usiku Marekani ya Kati, ninakuletea mpangilio unaojulikana Anza na Bwana. Sijui unapoamuka unaanza na Bwana ama unaanza na malalamishi. Hebu changamoto kwako. Anza na Bwana, mpangilio unaokujia kila siku ya juma ndani ya Abagusi Global Radio, yani AGR FM. Nani Orina Mtili, kwa mengi abagusglobalradio.com. Vile vile ikiwa uko Marekani ya Kati, piga simu nambari 360 398 4515, yani 360 398 4515. That is a very special feature. It's a call to listen feature, whereby you just dial that number and you are able to listen to us online 24/7. Nyimbo za Injili, today on AGR FM we're going to be talking about a life in the United States of America. Is it easy? Is it hard? Is it on TV? Today we'll be having many guests on AGR FM telling us about how their lives in America are and what to expect whenever coming to the United States of America as a Kisii or as a Kenyan abroad. Kwa kawaida katika maisha haya kuna kupanda na kushuka. Wakati mwingine wajikuta uchini kabisa ndani ya shimo, na hakuna yule ambaye atakaye kuinua ili uweze kuinuka juu. Kwenda kulia kuna mafanikio, na kwenda kushoto kuna kuanguka na kushindwa.
Uamuzi utafanya peke yako, aidha uende upande kwenda upande wa kulia au upande kwenda kulia sehemu ya kushoto. Mahala pa kulia kuna mafanikio, lakini watu ni wachache, na kushoto ni wengi ambao wameanguka, wameshindwa kimaisha. Uamuzi utajifanyia peke yako, lakini hii ndiyo hali ya maisha. Pindi tu unapopanda kwenda sehemu ya kulia ambapo kuna mafanikio, wengi wanakufuata. Umati sasa unakutizama na unahitaji ili uweze kutoa usaidizi. Lakini ukiamua kwenda upande wa kushoto ambapo ni kuanguka, utajuta na wengi watakucheka. Kwa hivyo katika maisha haya lazima unajikuta katika hali ambayo nimekuelezea. Wakati mwingine uko chini, unapanda kisha unashuka hadi hapo. Unaweza kufanya uamuzi urudi pale juu ambapo ulikuwa, au unaweza kufanya uamuzi urudi kule ambapo ulikuwa. Kwa hivyo uamuzi uko katika mikono yako. Hadi hapo wakati mwingine tutaendelea na makala haya nitakapokuletea wageni wanaotuelezea ni yapi ambayo yatatufanya tukae pale chini na ni yapi ambayo yatatufanya tuweze kupanda kwenda kushoto, ni yapi yatatufanya tupande kwenda kulia. Kwa hivyo usiende mbali, nitakuletea wageni watueleze na ni nini maoni yako. Orina Otili. Thank you for watching ABUC Global Radio. Have a great Asichinga kinyinge ni gotugutara barabari kurigia abantu babwate byegwa ao na kubamanyanga nararia yo monene abasisiriri naro elinde banyare koba bago tusesenia naro boigo asiri tukuria rero turi no mogoko koretera oyo mogwa bateri baitu abageni bachakire mirimo kurwa asichinza mutio tutiagusi, lakini omenyete chingonge chia maiko chisemeji chia Amerika na kwariganirie elinde otegerere na kurigereria na yororenga na bukunyara ekero bwate etaranta ke ukendo yonsi na bukunyara wikira abantu na kubasisini asinjire ya mogosi yinde na kwarigani togendare na ABUC Global Radio marita na Jeremiah Olinonti. My name is Alfax Nigutu. This is ABUC Global Radio 2021. We are here and we are going round and about. Video, photo, audio, anything it is in the media field, ABUC Global Radio. You already see us. We are out here working all the time, 24 hours a day, 7 days a week. We're out here. Anywhere in the DFW area, Kenya, anywhere in Kenya, you call us, ABUC Global Radio. We're here to save the day. Video, audio, photo. Call us 214-489-5885. Wapendwa wetu ambao wamepoteza maisha yao na wale ambao wamepoteza marafiki zao. Kwanza ningependa kukushukuru kwa sababu umesimama pamoja nasi na ukasimama pamoja na wenzako wakati wanapoomboleza. Sasa nakukaribisha tena katika juma hili katika mpangilio unaojulikana kama Anza na Bwana, lakini siku ya leo nataka kuachilia muziki ndugu mpendwa. Usiende mbali kwa sababu ndani ya AGR live abucglobalradio.com tunakuletea vipindi murwa kabisa, na sasa hivi ni Anza na Bwana, yani Morning Glory, ambapo unakutana kila siku ya juma kuanzia hapo saa 4 kamili Marekani ya kati hadi saa 7:30 ya usiku ndani ya ABUC Global Radio. Kutana nami Orina Otili kila siku ya juma ndani ya AGR ili tuweze kuanza na Bwana tunapoomba asubuhi, tunapoweka majira ya asubuhi, yani Morning Glory na Orina Otili kila siku ya juma. Basi usiende mbali, endelea kubarikiwa ndani ya ABUC Global Radio. Ndege wa angani wanaamka asubuhi wanaanza kumtukuza na kumsifu Mungu. Lakini binadamu anapoamka asubuhi yeye hulalamika kila wakati, na jambo ambalo anaonekana asema, unajua usiku mzima sikulala, nilikuwa na maumivu, labda haya labda yale, lakini ndege wa angani na viumbe wote wanapoamka wanamsifu na kumtukuza Mungu. Hey, what's up everyone? What's up everyone? My name is Alfax Nigutu. This is ABUC Global Radio 2021. We are here and we are going round and about. Video, photo, audio, anything it is in the media field. Thank you for watching ABUC Global Radio. Have a great